Chips? Wezi ulikuwa hapo jana? Eh, nini? Majina yako? Ni standard mitheno mtoidheno wa watu moichi. Kaidheno ontemuno wa moichi. Umekuja kazi ama umekuja hospitali? Nyewe jina ile ya kawaida. Yesu! Huku ananitanga Njoroge. Njoroge. Ulizaliwa lini? Kuzaliwa hapo siko sure. Yanga nilinunuliwa supermarket. Lakini wewe ni 1976 hapo. 76. Ah, 76. Hebu niambie mashida zako zinazofuata. Mashina ni mingi, nianzie na 63. Mashina ni mingi. Kwanza hebu shughulikie ile ya jana tukumalizia. Man! Naumwa na tumbo. I'm driving. Unaendesha? I'm driving. Sio kuendesha unajua. Kama unahara niambie unahara. Sasa ile kaswende. Ilisha. Ile kaswende. What in this? Jesus. Bana shida ni zako. Jana ulikuja hapa juu ya kaswende. Sunday miangu amepaki hapo nje unanichomea hapa. Nilikwambia uache na wasichana. Uache na pombe, utapata na ile liver cirrhosis. Na ukusikia? Basi atwe ndi tunataka tikae. Hebu kaka, hebu kuja tupime ukimu wako. Hapana, mimi niko sawa. Kuja. Sema kimeumana. Look at my face. Like I could have killed a lot of people.